vipi kibibi? Niambie. Vipi ndugu yangu? Mbona hai? Mwenzangu natoka hapo jirani naelekea huko. Haya vipi kibibi? Umeenda kumuona dadako? Basi fanya ukamwone dadako, ana hali mbaya sana. Dadako anaumwa. Dadangu mimi? Dadako wewe? Si kimemsibu nini? Ila fanya juu chini uende. Sawa, mimi nimekuelewa. Nitaenda kumuona baadaye kwa sababu sasa hivi kuna sehemu naenda. Nikirudi nitaenda kumuona. Basi sawa. Nitafurahi ukienda. Haya, wewe uko unaelekea? Mimi nilikuwa naelekea zangu hapo vile. Basi imekuwa vizuri, tumekutana tuungane. Basi tete. Asante, nashukuru kwa koni. Wala usijali, ni vitu vya kawaida tu hivyo. Ni vitu vidogo vidogo. Hivi uliniambia unaitwa nani vile? Yaani wewe umeshasahau na jina langu Malai? Unajua mambo mengi kichwani hapa nimesahau. Hebu nikumbushe vile kama linakuja ila ndio linapotea hivi. Nilikwambia naitwa Irene. Unaitwa Irene. Yaani lilikuwa linakuja hivyo hivyo. Irene, unajua nikwambie kitu. Unajua katika wanawake wazuri wewe mwanamke mzuri sana. Yaani mzuri mno. Yaani hujachega tu matatizo yako jamani. Unajua wanasema chenye sifa kipewe sifa. Yaani ndio wangekuwa wanasemaga yani Tanzania inakuwa ina wafalme, yani wewe ungekuwa malkia, alafu mimi ndo mfalme mwenyewe. Nashukuru, asante. Ila nakwambia kitu. Ukitaka chochote yani kile. Yaani kwa namna ulivyokuwa mrembo, mimi nitafanya juhudi zote ukipate. Nashukuru pia kwa hilo, asante. Kwa hiyo wewe kuwa na amani popote pale yani ukijisikia yani bwana hapa nataka nipate kitu fulani hivi yani hata sasa hivi wewe kama unataka niambie. Nitakwambia nikihitaji, lakini kwa sasa hapana, kwa sasa sina cha kuhitaji. Una basi sawa, yani Mungu kakubariki kwa kweli. Yani wewe mzuri mno. Yani natamani muda wote kidogo hata niwe na wewe na kusindikiza na kupeleka sehemu yote ile. Haya. Mimi niondoke. Basi sawa. Au kuna kingine? Hii dunia hii. Angejua ninavyompenda huyu mimi mwanamke. Maskini shepu ile. Maisha yule muda wote anakuwa kwangu. Yule. Ndugu yangu bwana, mimi leo nina jambo. Jambo gani hilo? Jambo la leo bwana, ndugu yangu, kiukweli wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kabisa. Kwa hiyo nataka niwe mkweli na mimi niwe mpenzi wa Mungu. Ndugu yangu bwana, kuna mlembo fulani hivi mtaa pili hapo. Sio siri, ananichanganya sana. Sasa wewe ndugu yangu Hasani, ujanja wote uliokuwa nao, unashinda kumtongoza yule binti akakuelewa. Na yule binti anakaa wapi? Anakaa hapa kwa mama nani hapa? Mama Juma huyo. Mbele pale. Kama atakuwa namjua vile wewe binti, kama namjua, si mwope fulani hivi mrefu hivi dogo. Ndo huyo. Unahisi kama Irene huyo? Huyo Irene. Atakuwa bila shaka ni Irene huyo. Sio siri dada, mimi nimetokea kumpenda sana. Yaani nimetokea kumpenda mpaka indani. Yaani mpaka sielewi. Alafu ukizingatia sasa. Mwenye kama unavyoelewa sasa hivi naumwa sana. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba kwa sababu wewe una swaga. Kanipigie swaga angalau yule mtoto niweze kumpata niwe naye. Nampenda sana yani. Basi ndugu yangu, labda nikutoa wasiwasi. Siku silo limeisha. Unajua ndugu yako jipokuwa na sound mvua. Nitampa maneno, nitampa swaga yule. Yule achomoi. Na kama hata nichomolea mimi hata nikatalia mimi hata nikubali. Hata kubali saundi zangu.
Yaani zile vyeo vyangu vyote vile, nyota zote wewe vua. Na kuvua. Mimi sina kujua, ila najua kijaribika kitu. Ndugu yangu, naomba unisaidie sana kwa sababu ni mwanamke ambaye nahisi ni chaguo la maisha yangu. Yaani nimetokea sana kumpenda na nimemtunuku. Yaani atoki pale. Hata kidogo atoki. Lazima atanielewa tu. Utakuwa naye. Kwa nilivyomwangalia na kwa jinsi tulivyokutana, yani ameonyesha kwamba tayari mwenye kavutiwa na mimi. Okay. Msingi ni kumalizia tu. Kwa hiyo ndugu yangu nisaidie kwa hilo. Basi ndugu yangu limeisha. Wewe subiri matokeo yako. Basi sawa, ngoja mimi niende hivi. Haina mabisi kitoi bwana. Wewe usijali. Hapo. Hilo SK Drama Beats. Samani kwa majina anaitwa Abdalla. Ila nilikuwa nimeagizwa hapa, kuna mtu kaniagiza hapa, sijui kuna mdada mmoja anaitwa Aileen, Aileen. Ni mweupe hivi, ni mzuri, yani ukimwona tu kaniambia wewe ukimwona utamjua. Kwa sasa sijajua wewe utakuwa unamjua au vipi? Wewe ukimwona yule Aileen unamfahamu? Yaani kwa maelezo niliopewa ni mzuri, ila yani simjui kiujumla. Ina maana kama ningekuwa namjua nisingekuuliza. Okay, Aileen ni mimi hapa. Sendo wewe. Nashukuru kukujua. Ila samani nimeagizwa. Sijui kama utakuwa unamjua. Kaniagiza bwana, kuna mtu nenda kaniitie, ana mazungumzo na wewe. Kwa hiyo sijajua na mazungumzo naye mazungumzo gani. Hivi wewe, yaani umetoka kote utokako, umevuka nyumba zote, ukaona hii nyumba ndo wanafuga malaya, si ndio? Samahani, sio kwamba nimemaanisha hivyo kwamba wewe malaya. Mimi nimeagizwa tu kama nilivyoagizwa. Wewe nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Kamwambia huyo paka mwenzao alokuagiza, huko ndani hakuna malaya. Hayo madangulo hayafahamu. Hayafahamu na kuuliza. Wewe sina cha kukusikiliza. Utaniambia kitu gani nikuelewe? Naomba unisikilize kwanza. Sasa naomba toka nje. Toka nje. Umenipigia simu umenishtua. Sasa wewe tena tatizo gani? Hebu nikamsikilize. Hamna, kawaida tu. Niambie. Safi. Sasa unajua nini, mkupigia simu tuonane. Kuna rafiki yako fulani na kuonaga watembea naye sana. Yaani mko karibu sana. Mwajuma? Mwajuma namjua, sio huyo bwana. Kuna mwingine mweupe hivi bwana. Aileen. Huyo Aileen. Yule rafiki yako mimi nimpenda sana. Yaani nimemuelewa sana. Kweli? Yaani nimempenda sana, niko tayari hata kumuoa hata leo. Basi kama unampenda kweli, mimi yule ni rafiki yangu sana. Hawezi kunipinga kwa chochote. Yaani mimi pale nikienda mambo yote yanaenda sawa. Wewe hata usijali. Naomba usiniangushe, uonane naye umpange. Yaani usijali, kwa hilo toa wasiwasi. Basi kama hivyo nitashukuru sana. Kikubwa tu unipe namba ya simu. Usijali, namba tu. Usijali. Usiniangushe bwana. SK Drama Beats. Shoga yangu Irene, mbona pendeza hivyo? Naona umevunja kabati, maana sio kupendeza huko. Niambie. Safi. Shoga yangu, na kitu kimenikaa hapa. Yaani nakitamani nikitoa muda wote. Unajua muda wote? Kitu gani hicho? Shoga yangu, juzi kuna mkaka nimekutana naye. Ni mzuri jamani, ni mweupe. Unajua mweupe? Jamani yule kaka, sijui nizungumzieje. Tuende kwenye mada.
Ile kaka kakuelewa sana, kakupenda sana. Na isitoshe nishampa namba yako ya simu. Atakupigia mtaongea shoga yangu. Usimwache huyo kaka. Ukimwacha shoga yangu umefeli. Kwa sababu yule kaka ni mzuri. Jamani ni mzuri. Laiti angenipenda mimi, nisingekataa. Ila nyote imedondokea kwako. Sasa mbona umenuna? Wewe mwenda wazimu wewe eti. Huyo aliyokupa idhini ya kutoa namba yangu mimi ni nani? Irene. Wewe nilikwambia ugawe namba yangu. Jambo kama hilo ndo yaani sura imekukunja kweli. Na kama uka mzuri ni kwa nini usimpe namba yako? Wewe si umempenda wewe. Kwa nini usimpe namba yako wewe? Shoga yangu hajanipenda mimi, kakupenda wewe. Tunakuelekea sio kwema. Sasa ni heri tuachane vizuri. Kama unahisi urafiki wa mimi na wewe umeisha, basi uishe kiheri. Mimi sio malaya. Na ukijua kabisa mimi kule nasomeshwa na wazazi wangu, nasomeshwa na ndugu zangu. Wanatoa pesa ili mimi nisome na kuja nitafutia mwanaume. Wewe ndio bwana unafeli maisha wewe mbwa. Nisikilize, naomba futa namba yangu. Alafu kuanzia muda huu nitakapoondoka hapa, urafiki mimi na wewe basi iwe mwanzo na mwisho. Tena sitaki mazoea. Vipi ndugu yangu? Safi, naona nimepita mitaa pale kwenye chumba chako nimegonga sana, nikaona kimya. Ni kweli ndugu yangu. Unajua pale nyumbani kwangu napokaa, nilipopanga, yule mjomba yule baba nyumba yangu anasumbua sana. Anadai kodi yake. Kwa hiyo anashindwa kukaa kwa amani. Kwa hiyo nimeona ile kuepusha purukushani ya pale, bora nije huku kwa mjomba wangu. Hapa unapoona hapa ni kwa mjomba wangu. Hapa kwa mjomba wako kumbe? Sasa ndugu yangu, mimi nikaona mambo yasiwe mengi, nikasema ngoja nije nifuatilie kuhusu lile jibu langu kuhusu mpenzi wangu mtarajiwa Irene. Ndugu yangu una haraka. Sawa, ila ukweli ni kwamba yule mwanamke bwana akachomoa. Yaani yule mwanamke hataki kabisa hata kusikia jambo la mapenzi, jambo la mahusiano. Yaani kiukweli hata mimi imeniuma kwa sababu kanitolea maneno makali sana. Kiasi kwamba nikachukia kwa maneno yake. Kwa hivyo nachokushauri, bora utafute mwanamke mwingine kuliko huyu mwanamke, atakupasua kichwa. Achana naye. Hamna, unajua tusikate tamaa kwa sababu kwanza ndo mwanamke ambaye mimi hisia zangu ziko kwake, afu nimetokea kumpenda. Kwa hiyo kama wewe umeshindwa, mimi nitafanya juhudi zangu mwenyewe na nitahakikisha nampata Irene. Sawa, mimi nakushauri tu ushauri wa bure kwamba ndugu yangu, achana naye yule mwanamke kwa sababu unapoelekea utakuja kokota makopo. Wanawake wako wengi sana mjini hapa. Hapa uchawi ni pesa. Tukiwa na pesa tu mwanamke yote mzuri unamkamata. Kwa hiyo usijipe tabu. Bora utafute pesa kwanza. Mwanamke utakuwa na Mchina, Mwarabu, mtu wa Mwanza, mtu wa Singida. Yaani mwanamke yote unamtaka wewe yule ukiwa na pakei. Wanakwambia pakei. Mwanamke unampata yote unamtaka. Lakini mimi naelewa kwamba kuna wanawake kila design. Lakini nimempenda yeye. Lakini pia mimi nilikuamini sana wewe. Umeshindwa kuniaminisha kweli, ukajifanya unaswaga, una maneno mazuri. Ina maana kweli umeshindwa, si ndio? Basi kama una mwiba ndugu yangu, mimi siacha kuzungumza hapo. Huo uamuzi uko juu yako wewe. Okay, sawa. Mimi acha niondoke. Nitahakikisha mwenyewe nampata. Shauri lako, endelea tu. Hivi mwanamke mzuri utamwezaje? Yaani mwanamke mzuri kama utamwezea wapi? Yule mwanamke anataka matunzo, anataka hela, anataka thaminiwe, apewe kila kitu ambacho anakihitaji. Ila kikweli kabisa kwa mwanamke yule mzuri, hata mwenyewe siwezi kumwacha. Yule lazima nimkamate mwenyewe yule. Nitajivutia mwenyewe yule. Siwezi, wewe. Karibu nudini. Asante sana. Hapa ndo nyumbani kwetu. Naishi na bibi yangu na mfanyakazi. Familia nyingine imesambasamba yote sasa. Ila pazuri. Hai. Kawaida tu. Okay. Ulisema unataka kuniambia kitu na kusikiliza. Ni kweli. Kikweli wazo langu liko pale pale.
Niseme tu ukweli Aline, kutoka moyoni mwangu. Nakupenda sana. Na nitazidi kukupenda. Yaani nakupenda, natamani siku moja uje kuwa mke wangu wa ndoa. Kweli kabisa. Naomba usinifikiri vibaya. Nimekuelewa Nurdin. Lakini mapema sana. Hisia zangu hazipo kwa mwanaume yoyote yule. Nishaumizwa sana. Maumivu yalinifunga kabisa na kufanya nisitamani aina ya mwanaume yoyote yule. I'm sorry. Sitaji kuingia kwenye mahusiano kwa sasa. Najua umeumia sana. Nalijua hilo. Lakini hata mimi pia nishaumizwa katika haya mapenzi. Kwa siwezi kukuumiza wewe kwa sababu najua maumivu yake. Kwa hiyo naomba utambue hili, kwa nakupenda hili. Siwezi kukuchezea na wala sitakupotezea muda wako. Natamani siku moja uwe ndani ya shela, mimi niko ndani ya suti. Natamani siku moja nikuite mke wangu wa ndoa. Tuishi katika familia yetu moja. Okay. Nipe muda, nifikirie. Jibu nitakalopata nitakwambia. Sawa, kwa sababu ushaamua. Mimi siwezi kuongea lolote hapo. Sawa. Mimi nipo ndani, kuna kazi nazifanya. Kwa hiyo sitaweza hata kukutoa. Kwa hiyo ina maana huwezi kunisindikiza? Ndio maana nimekwambia niko busy. Nilikuja sababu ya kukusikiliza tu. Sawa. Mdogo wangu, nimekuita hapa. Yaani Hasani sasa hivi anavyonifanya. Hasani alivyochanganikiwa. Sijui anavuta bangi, sijui kaingia kwenye mambo ya kihuni, mimi sielewi. Sijui anakunywa pombe, yaani sielewi hapa nilipo nimechanganikiwa sana. Wewe dada, Hasani huyu unamjua mimi? Huyo unamjua mdogo wangu. Nikiongea kitu Hasani hanielewi. Hata kama nikipika chakula, hali anaondoka. Makubwa. Haya, kimemkuta kitu gani huyu Hasani? Hasani ninamjua mimi huyu. Mstaarabu. Ana hekima zake. Hasani huyu. Dadangu amebadilika, unataka kuniambia? Makubwa. Yaani mtoto amebadilika. Mtoto atakuja kuniua na pressure mdogo wangu. Yaani simjui nifanyeje. Sasa sikiza nikwambie dadangu. Wala usijali. Hasani yule hawezi kubadilika. Mwanao wewe ndo mwanangu mimi. Siwezi kumwacha anapotea hivi hivi. Mimi Hasani nitaongea naye dadangu. Naona kama utanisaidia. Yaani naomba. Hebu kaa chini na Hasani. Atakuja kuniua na pressure mimi. Anajua kabisa mama yake mwenyewe mgonjwa. Tena ananiongezea maradhi juu. Yaani mpaka nahisi mwanangu sio bure. Kwenye kichwa changu najihisi Hasani kabadilika, sio yule Hasani wa zamani. Sasa dadangu, wewe ndo wa pressure. Kama nilivyokuahidi, tutapambana mpaka huyu Hasani abadilike. Haiwezekani awe muuni Hasani kama unavyosema dadangu. Atumwache hivi Hasani tumuone anapotea. Dadangu,
tuko pamoja mimi na wewe. Haya mdogo wangu, nitakushukuru sana ukinisaidia. Ndio hivyo tena, ushushe pressure hiyo. Unajua wewe mbovu, kila siku unaumwa, atakuua mapema.